أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Katika aya hizi, kama tulivyozungumza wiki iliyopita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutukua katika neema ya bahari. Na katika neema hii Mwenyezi Mungu agusia sehemu tatu miongoni mwa sehemu nyingi za kimiujiza na za kineema zilizoko katika bahari. Sehemu ya kwanza tumeizungumza katika darasa iliyopita, nayo ni masala ya iltiqaul bahrain, marajal bahrain yaltaqiyan. Tukasema ni masala, kuna tafsiri nyingi lakini ni tafsiri zimepitiwa na wakati na yazatuonesha namna gani hali ya ilmu ilipokuwa iko katika kuundika na zile nadharia zilizozungumziwa, kwamba ni al-ma'ul malih wal-ma'ul adhim. Haya maji ya pwani na maji ya mto yanapokuja kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaweka kiziwizi katikati yasiweze kuingiliana, ambao sisi hatukioni, ndio ile baina huma barzakhun la yabghiyan. Naam, kama swala liloulizwa katika darasa iliyopita na nikalijibu, lakini napenda kulishiria tena leo, kuna hadithi ambazo zimepokewa zaelezea moya katika tafsiri ya Bahrain, imefasiriwa kwa al-Imam Ali alayhi salam na Nana Fatima alayha salam, kwamba marajal bahrain yaltaqiyan, yani maqsudi ya bahrain mbili ni Ali ibn Abi Talib na Fatima az-Zahra alayhimas salam. Yakhruju minhuma al-lu'lu' wal-marjan, na kwa mujibu wa tafsiri hii iliyofasiri bahari mbili kwa watu hawa wawili, ikafasiri lulu na marjan kwa Imam Hassan na Imam Hussein. Taban, hadithi hii au maana haya yamepokewa kwa baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na tafsiri hii iko katika kitabu za ahli sunna kabla ya kuwekwa katika kitabu za mashia, ili isionekane tu ile swala kwamba hawa mashia nao wamezidi. Yani kitu cha ambacho yulfitu nadhar ni kwamba yoyote sasa hivi aweza karudia maktaba, wenda ukaone kitabu cha al-Imam Suyuti, kitabu chake cha tafsiri anachokiita Ad-Durrul Manthur. Katika kuifasiri aya hii amenukuu baadhi ya athar ambazo zimepokewa kwa baadhi ya ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ambazo zazungumza ni kwamba ni Ali na Fatima alayha salam. Na upande wa zitabu za Ahlil Bait imepokewa kwenye al-Majma'u al-Bayan ya al-Allama al-Tabrasi, akipokewa al-Imamu Sadiq alayhi salam, akinena kwamba
مرج البحرين يلتقيان أنه قال، يعني أن الإمام الصادق عليه السلام قال: علي وفاطمة عليهما السلام بحران عميقان لا يبغي أحدهما على صاحبه، يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، قال: الحسن والحسين عليهما السلام. إذن كتك بعدها. لكن نيليليزا جانا كوامبا حتى كما حديث هذه زتكوا زمسيه، هذه نسامبولي يتطبيق ستفسير. نحب كدوغو يتكواتفو وإليوه بين يتطبيق نتفسير kidogo mambo yatakuwa magumu, lakini tafsir, unaposema hili ni tafsiri ya aya au hili ni tafsiri ya hili neno, mathalan ukiulizwa ma maana al-insan, utoe tafsiri ya insan, huwezi kusema zaidun. Ingawa watu wengi unena insan ni Muhammad, kwa sababu wewe huwa hapa umetaja misdaqun min masadiqil insan, umeifinya, umeifanya maana ya insani ni maana finyo, kwa sababu insani ina maana pana zaidi. Pale tunaita si tafsir, ni tatbiq. Lakini unaposema insani ni hayawanu natiq, hapa ndipo umeeleza mafuhumu ya insani. Kwa hivyo tukitaka kuifasiri marajal bahraini, tafsiri yake ni pana. Hatuwezi kuifasiri ni Ali na Fatima. Maana yake ni pana, ni zitu ziwili zinazokutana ambazo haziingiliani. Sasa kama utafsiri ni maji ya bahari na maji ya mto, ni Ali na Fatima, ni maji ya mbingu na maji ya ardhi, ni kila aina ya zitu pengine zinazo kuja kukutana zisiingiliane, zaweza kuwa ni maana katika maana ya bahari. Hii nimependa tu kuishiria. Turudi katika aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuelezea ajabu hii iliyoko katika bahari ambayo tumeieleza kwa urefu namna yanavyokutana na yasitangamane, amekuja katika na neema nyingine kubwa inayotumiwa na mwanadamu katika bahari, yani ni mazao. Kama tukirudi nyuma tu katika aya za nyuma, tumenena wal ardha wadaaha lilanami, kisha fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmami. Mwenyezi Mungu alipoieleza neema ya ardhi ilivyoumbwa, kisha akaeleza na mazao ya ardhi, yani zitu zinazotolewa na ardhi ambazo pia ni neema za mfaidisha, ikiwa ni matunda na makulima na kila kitu. Na bahari pia nayo ina mazao mengi sana, lakini Mwenyezi Mungu hapa ameshiria zitu ziwili peke yake. Atuambia yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal-marjan. Katika minhuma, katika hizo bahari mbili zinazokutana ambazo haziingiliani, Mwenyezi Mungu atuambia yakhruju minhuma, yatoka kutoka kwenye bahari hizo mbili, al-lu'lu'u wal-marjan, zitu hizo ziwili, lulu na marjan. Ni nini al-lu'lu'u na ni nini marjan? Lulu, kwa wale waliobahatika kuiona, ni katika sampuli ya jawahir, ni tembe kama wanavyosema, kama leo ukizungumza almasi, ukizungumza majiwe haya ya madini ya thamani, dhahabu. Lulu ni tembe ambayo ina sifa wanaoisema wenyewe habatun shaffafa. Shaffafa kwa maana ukiziwia japokuwa ni nene, ya kuonesha upande wa pili, ndio maana ya shaffafa, kitu kinachoonesha upande wa pili. Ni haba toto na ni thamina, ina thamani kubwa. Haba hii huweko katika mashaza, wanaita swadaf. Ni mashaza yanaomea katika jabali baharini. Kuna baadhi ya sampuli ya mashaza hutoa wale wanyama ambao huliwa kwa baadhi. Baadhi kama kwetu sisi kwa madhhabi ya Ahlul Bait wale hawaliwi. Kuna baadhi ya mashaza ndani ukipasua hutoka ile
haba ambayo ndio huitwa lulu au Kiarabu wanaita al-lu'lu'u. Na yawezekana kwa mkuli wa al-lu'lu'u, neno al-lu'lu'u limetokamana na neno la'la'a au yatala'la'u, ambayo lina maana ya kumemetuka, kitu kinacho memetuka, kinachotoa miale ya miangaza. Katika lugha ya Kiarabu huambiwa ni tala'la'a. Sasa neno lu'lu'u pengine munasaba wa kuwa mkuliwa jauhari hii ni kwamba ina sifa ya kutoa miale fulani, lakini haipatikani katika maeneo ya kawaida kama humu, yani kusenda kwanza kuwa kupasua mashaza. Hii yapatikana, watuambia maeneo yanayopatikana sampuli ya haya mashaza ambao ndani yana lulu ni inakuwa ni katika a'maqil bihar. Wale wazengeao madini kama haya wajua sehemu zake, na huwa ni deep katika bahari, ni masala ya kwenda kuzamia. Na hii tembe hukua na iko kila sampuli ya hajmi yake, watoto, zingine wakubwa, na thamani yake ni kulingana na uzito wake. Hutumiwa kwa mapambo kama vile dhahabu, kama almasi. Na mtu amevaa pete ina kito cha lulu, au amevaa mkufu mwanamke pengine una lakchi ya lulu, ama mkufu wote kulingana ni mapesa. Tungu mzima mjitu mitajiri ndio huwa ikitumia mapambo kama haya. Lakini mbali na kuwa lulu ni mapambo ya kuipambia, pia ina matumizi ya kitiba. Ina matumizi ya kiutabibu. Nyuma huko katika tarikh, wanazuoni watuelezea kwamba imetumika lulu kuandaa tabani. Yo wenyewe si dawa, kuna zitu ni ziungo, sharti zitangamanishwe zitengenezwe dawa. Si maana utundele tembe yenyewe uifanye nini, uimize moyo kwa moyo, la. Yani ni madini au ni kiungo ambacho kikitukuliwa kikitanganywa na mambo mengine huwa ni dawa. Ni dawa lulu, yatumiwa kwa mtu ambaye ana udhaifu wa moyo, dhaful kalbi, katika kupiga moyo wake, katika kudhahi damu. Moyo katika matumizi ya kitiba ya lulu wanasema yuqawil qalba, inatumika katika kutia moyo. Pia kuna watu wana matatizo ya dhaful a'sab, mishipa yao haina nguvu. Kuna saa nyingine matatizo ni moyo katika kupump, kuna saa nyingine la ni ile mishipa yenyewe ina udhaifu. Pia wasema kwamba lulu yuqawil a'sab. Katika matumizi yake pia lulu ni dawa ya khafakan. Khafakan pia ni katika sampuli ya maradhi ya moyo, sababu khafaka alqalbu ni kugonga. Kuna watu tasikia, mimi watu wako wetu mara nyingi unena mimi nina tabia ya moyo kunenda mbio, yani wasikia tu mara nyingine umeketi mbona utasikia moyo wagonga speed, ile inaitwa khafakanul qalbi. Lulu pia hutumiwa. Pia hutumiwa lulu katika takwiyatul kabid, katika sampuli ya maradhi ya ini. Ikiwa ini kazi yake ni kusafisha damu, likiwa lina udhaifu kiasi fulani, lulu ni katika dawa zinazotumiwa kulitia nguvu ini. Baadhi wasema pia mtu mwenye tabia ya maradhi ya kucha, hofu. Kuna watu wana maradhul khauf, au kuna wengine wana maradhul wahsha. Kuna watu yao pathara nukamfaka, hawezi kuketi pweke. Kwa mtia ndani ya nyumba yao kiwa mebaki pweke yake, mbalaye. Wako, watu sampuli namna hiyo, wana maradhi ya wahsha, au khauful wuhda. Wasema pia hii, toban, khauf, pangine mtu waza kujiuliza suala, lakini maradhi ya moyo, maradhi ya ini, maradhi ya mishipa, yani masala ungia kilini utakula dawa. Lakini khauf ni umur maanawia, si masala mefura ipu wala nini. Vipi? Wajua mara nyingi kuna alaka baina ya nafsi na mwili. Mara nyingi watu nini, hata mambo tunadha una jini ule usiwi una katha, mara nyingine kuna problem zingine ni za kimwili. Mfano, upungufu wa damu
upungufu wa damu katika kiwiliwili cha mwanadamu chaweza kumsababishia maradhi mengi sana. Miongoni mwa maradhi watu tutasikia mtu na maradhi ya wasiwasi. Pengine akaenda kipimo ataonekana damu yake ina matatizo. Sasa inawezekana haya yanaoitwa maradhul khauf na maradhul wahsha, kucha, kitipweke na nini, hizi zaweza kuwa zimesababishwa na udhaifu wa moyo au udhaifu wa mishipa. Wakaja wakasema kwamba lulu pia ni katika dawa ya maradhi hayo, lakini lulu yatibu sababu zilizokwenda kupelekea maradhi kama yale. Tamani hatukuwa kwenye darasa la tiba, tujaribu tu kuzieleza ili ifahamike kwamba paka imeelezwa na Mwenyezi Mungu ni neema hii. Yakhruju minhumā al-lu'lu'u wal-marjan. Pia kuna maradhi saa nyingine ya mdomo, kutoa harufu mbovu. Katika maradhi mara nyingine mtu humpata. Wanena katika dawa ya kuondosha raihatun natina min al-fam ni lulu. Na taba namna ya kutumia nimewambia ni sharti urudi kwa katika zitabu za tiba, ni zitu tuzieleza. Pia katika maradhi yanayotibiwa na lulu ni maradhi ya hasa. Maradhi ya hasa ni maradhi tuweza kunena ya kijiwe. Kuna sengine utasikia mtu ana kijiwe cha figo. Katika figo yake kumefanya nini? Kijiwe, kwa sababu figo inasafisha mikoyo na nini. Sasa mara nyingine ule uchafu ukikusanyika huenda kukakati kama zipumba za zijiwe na huweta matatizo ya figo. Au kuna hasa, hasa iko sampuli mbili, kuna hasa al-kilia, kuna na hasa al-mathana. Al-kilia ni figo, al-mathana ni kibofu cha mkoyo, ile sehemu inaokusanyika mkoyo kisha ukatoa. Sasa mara nyingine kijiwe huwa kiko katika kilia na mara nyingine kijiwe huwa kiko katika mathana. Zote hizi mbili wasema ulama lulu yatumika katika kutibu haswa, sawa ikiwa ni ya figo au ikiwa ni ya kibofu cha mkono. Pia maradhi ya mato, baadhi ya maradhi ya mato. Almuhim, hili ndio lulu. Mimi binafsi sijaiona, pengine ni kuona tu katika picha ama katika nini, lakini kuiona moja kwa moja iko vipi si ni kitu cha kusikia tu. Yakhruju minhuma lu'lu'u wal marjan. Hiyo ndio lulu. Tumeelewa ni jauhar inayotoka katika bahari, katika shaza, na huwa ni tembe ambayo ni shafafa. Ama ma huwa al marjan? Marjan, kuna rai mbili katika kuifasiri marjan. Rai ya kwanza wasema marjan ni hiyo hiyo lulu, lakini ikiwa tembe ni kubwa, le haba ya lulu ni kubwa, huitwa lulu. Ikiwa ni toto huitwa marjan. Kwa hivyo al-lulu wal marjan ni majina mawili yanaoeleza kitu kimoja kwa tofauti ya umbile na shakli yake. Ikiwa ni saghir huitwa marjan, ikiwa ni kabir huitwa nini? Lulu. Hizi ni ahadi tafsiri. Lakini tafsiri ya pili, na ambao ndio tafsiri makuli zaidi na inaungwa mkono na maulama, ni kwamba la, marjani ni sampuli mbali, si lulu. Na marjani si jauhar, si kama kina dhahabu na kina almasi na kina lulu. La, marjani ni kiumbe. Ni kiumbe. Nyuma ilikuwa wakifikiri ni mti. Nyuma wajua kuna mimea ya mea baharini ni mimea. Kuna baadhi ya wanyama wako baharini wako kama mimea. Utafikiri ni mti lakini ni mnyama. Kibayoloji ana muwasafati za kihayawani kuliko kuwa na muwasafati za kinabati, ambao moyo ni marjani. Kwa hivyo marjani wasema ni kainun hayyun. Ni kiumbe ambacho kina uhai, lakini yushbihul ghusna saghira lishajara. Ukikiona utafikiri ni kitandu cha mti kitoto. Kitandu cha mti, yani tawi la mti lile, lakini kitoto na yamea katika majabali.
chini ya bahari. Na yaambatana na majabali. Shika kwenye jabali. Sasa vile kushika wewe ukiuona utafikiri ni mmea umemea kwenye jabali, kumbe ni mnyama ameambata kwenye jabali. Na mara nyingine huenda katika baadhi ya sehemu ikawa mingi mpaka utafikiri ni juzur. Bali kuna sehemu huitwa al-juzurul marjania. Utafikiri nzisiwa. Vile ilivomea kwa wingi, toba ninasema kumea kwa sababu imeshabihana na miti, wala ni wanyama. Na imeshapatana kwa masafa marefu sana. Mara nyingi marjan hupatikana katika maji yamezotulia. Na hawa wavuvi huenda wakiyainda. Na maeneo ambayo iko marjani kwa wingi ni katika Bahrul Ahmar, sema ni Red Sea nafikiri, na Bahrul Abyad na Bahrul Mutawassit. Katika bahari hizi tatu ndio maeneo kuna upatikana kwa wingi sana mnyama huyo. Marjan iko sampuli tatu. Kuna al-marjanul ahmar, kuna na al-marjanul abyad, kuna na al-marjanul aswad. Iko na kala tatu. Na baadhi ya marjan ni nyekundu. Na yatafautiana katika wekundu. Kuna zingine ni nyekundu kama damu, kuna zingine wekundu wake umeparara. Lakini zote zitia katika grupu ya wekundu. Kuna na nyeupe, kuna na nyeusi. Marjan nyekundu ndio ghali. Na kila ikiwa nyekundu sana wasema kana aghla wa athman. Kwa hivyo wale wavuvi wasijua hizi zile zina thamani. Na marjani nyeupe ndio haina thamani. Ya kwanza katika kima na thamani ni almarjanul ahmar, ikifuatiwa na almarjanul aswad, na ya mwisho ambayo haina kima kiasi hiko ni almarjanul abyad. Marjan hutumiwa pia katika mapambo kama lulu. Vipi hutumiwa? Si yaiona. Ni kito, ni vipi, ukatwa, ufanywa nini? Lakini hutumiwa pia katika, ni katika sampuli za mapambo. Na yaonesha ni kitu cha pendeza sana. Kwa sababu ukirudi katika mashairi wa Kiarabu ukisoma, hakuna kitu, wajua wa Arabu wapenda sana tashbihati katika mashairi yao. Wakati wakisifu urembo, wakisifu uzuri wa kitu, tawaona wapenda kufananisha kama katha. Hakuna kitu kimezotumika, yani wanye wasema ni madatun khasiba. Mada ambayo imetumika kwa wingi katika tashbihati shuara na istiara zao kama marjani. Ikidulisha kitu, yadulisha kwamba ni kitu ambacho kina urembo kiasi kikubwa sana. Lakini mbali na kwamba marjan yatumiwa kama mapambo, pia ina matumizi ya kimatibabu kama vile lulu. Katika matumizi yake ya kimatibabu pia ni dawa ambayo hutumiwa litakwiyatil qalbi, kama nilivyoeleza katika masala ya lulu, kuna kutia nguvu moyo. Katika matumizi ya marjan ya madawa ni kupambana na sumu ya nyoka. Tu waliyadhu billah akiwa ameuma na nyoka, katika dawa ambazo zatumika kwa haraka kuimaliza sumu ya nyoka isimuathiri ule aliyoumwa moya ni marjan. Katika matumizi ya marjan ni kusimamisha kuendesha, tuna matumbo ya kuendesha ishal. Katika matumizi ya marjan kuna maradhi ya wanawake yaitwa nazifu rahim. Nazif ni kubleed. Sa nyingine katika kizazi mwanamke hutokea matatizo fulani akawa yuatawanya damu ndani ya kizazi chake. Katika dawa zinazotumiwa kusimamisha ile nazifu rahim kutawanya damu kwa mwanamke ndani ya kizazi ni marjan. Katika matibabu au matumizi ya kimatibabu ya marjan hutumiwa katika ilaju sar'i.
sarai sisi leo huamkuwa kifafa, mtu kuwa na ile maradhi ya kuanguka na kupotelewa fahamu. Kifafa ya ndio sarai. Moja katika dawa za maradhi ya sara ni marja. Kwa ufupi, hizi ni katika baadhi ya neema ambazo Mwenyezi Mungu azitaja katika bahari baada ya kutuambia marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Mwenyezi Mungu atuambia tena fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Kabla hatuenda katika sehemu ya tatu, tuko kwenye bahari, tumeenda kuna ya kwanza ni iltiqa'ul bahrain, ya pili ni lulu wa marjan, tuenda kwenye ya tatu. Leo kuna suala hapa muhimu laweza kuleta utata. Wanazuoni wamebuni fikra kwamba lulu na marjan hutoka kwenye bahari, yani kwenye alma'ul malih, haitoki kwenye mito. Lakini ukisoma aya ya kwambia yakhruju minwen minhuma, imekuja kwa muthanna minhuma, yani minal bahri wa minan nahar. Ikiwa tulifasiri bahraini ni kwa maana ya bahari na nini na nahar. Sasa walipokuja kuona yakhruju minhuma, yatoka kutoka kwenye mto na kutoka kwenye bahari, allulu wal marjan, wakaanguka kwenye tatizo. Ikiwa lulu na marjani zatoka baharini, sasa kwa nini Mwenyezi Mungu hapa asema minhuma? Sasa wakajaribu kila mtu kutaka kuikwepa hii ishikali. Wenye kunena lulu hutoka baharini, marjani hutoka mtoni. Lakini Sheikh Makarim Shirazi asema hizi zote ni tafsiri zimebuniwa bila ya utafiti. Ukweli wa mambo kama wanavyosema baadhi ni kwamba lulu na marjani zipo katika almaul adhib na ziko katika almaul almalih. Yani baadhi ya wataalamu wamethibitisha kwamba lulu kama vile inavyotoka katika maji ya bahari yatoka katika maji ya mto, na marjani kama vile anavyopatikana mnyama huyu katika maji ya bahari apatikana katika maji ya mto, na ndio aya ikanena yakhruju minhuma lulu wal marjan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea atuambia walahul jawari almunsha'atu fil bahri kal a'lam. Katika neema nyingine ya bahari ni hii neema ya jawari. Aljawari ni neno wingi wa neno la jaria, ni jamu ya jaria. Na jaria imetokamana na neno jara, kupita. Na hapa kwa wale waliosoma mara nyingi masala ya qasr, astaghfirullah, si qasr, masala ya mukabili al-itnab, ni kwa nini kinyume cha itnab ni ijaz, kufupisha. Mara nyingine badala ya kutaja sifa na mausuf wasema jaa zaidun alimun au jaa zaidun alalim, amekuja zaidi mwenye sifa ya uyuzi. Huenda ukaondosha ukasema jaa alalim, ukaondosha ile chenye kusifiwa ukabakisha sifa. Wasema katika aya hii Mwenyezi Mungu ameondosha manuuti, asli yake walahu sufunul jawari, walahu asufunu, ndake yeye Mwenyezi Mungu majahazi yenye sifa hiyo ya nini, ya jarayan. Wala husufunul jawari, ndake yeye Mwenyezi Mungu majahazi yenye sifa ya kwenda katika bahari. Kwa hivyo itakuwa jari ya hapa imekusudiwa ni sifa ya majahazi, kwa kufupishwa imeondoshwa mausufu. Na ule ama taona ukisoma katika zitabu huitwa kiakazi, huitwa nini? Jaria. Sio katika istilahi mankana lahu jaria au ama, mwenye kuwa na kiakazi.
Ule ameitwa jaria, jaria haina maana ya kiakazi, ni ama asili yake. Jaria ni sifa, kwa maana bisababi harakatiha wasaiha. Sababu ule kiakazi ndani ya nyumba ni mtu saa zote hatuli, huenda huku akirudi huku, enda kufagia, enda kufanya nini, enda kurudi ule. Sasa zile harakati zake ndio zimemuita ni amatun jaria. Kisha ikaondoshwa ile ama, ikabaki kuitwa jaria. Na yale majahazi kwa kuwa yana sifa ya haraka, ya kwenda huku ya kirudi huku, pia yakaitwa nini? Jawar. Pia mwanamke, si lazima awe kiakazi, mwanamke yoyote ambaye bado kali mdogo uko katika afya yake, yani binti, na bado uko katika nishati za ujana, na ana sura alharaka, akitaka kufanya kitu sio paka ashike ukuta, inuke, ashikilizwe, inuliwe, aziwie simbo. Ha, yani uko chap chap usimandia watu kwa kisasa, pia huwa mkuliwa jaria, hata kama siki ya kazi. Kwa sababu jara ina maana ya haraka, si haraka peke yake, nitaka multafit, ina sura pia ndani yake. Katika haraka yenyewe kuna wepesi na haraka. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoyasifu yale majahazi yalivyo makubwa, lakini ukiona yanavyotembea kwa kasi utafikiri ni matoto. Ama neno munshaat, ambao ni ismu maf'ul ya neno insha'a, limezotakamana na neno ansha'a, ansha'akum, yani aujadakum, khalaqakum, sana'akum, sio? Kwa hivyo almunsha'ati ni yale majahazi yamezoundwa na mikono yenu. Mwenyezi Mungu anawaambia neema hii tuatanganya mimi na nyinyi. Nyinyi hamuna mchango katika kutengeza lulu, hamuna mchango katika kutengeza nini? Kuumba bahari. Lakini Mwenyezi Mungu alipokuja kwenye majahazi, angalia nisba, walahu, ndake yeye Mwenyezi Mungu, aljawari, yale majahazi makubwa yanayotembea kwa kasi, almunshaatu, ambayo suniat bi aidikum, yamezoundwa, yamezopatiwa ijad kwa mikono yenu. Kal a'lam, a'lam ni jamu ya alam, na neno alam asli yake ni jabali. Sababu alam ni kitu kilichoangatika kikenda juu. Kwa hivyo jabali Waarabu waliita nini? Alam. Mwenyezi Mungu akwambia yale majahazi yalivyo makubwa na matanga yake na miongoti yake, utafikiri namna yani murtafi'a, tashbihi kwa hapo. Walahu aljawari almunshaatu almurtafi'atu kartifa'il a'lam, ambayo yameangatika na yameinuka kwenda juu kama namna yanavyoinuka majabali. Pia katika maana ya alam ambalo, lakini yani matumizi mapya ya leo, leo bendera yaitwa nini? Yaitwa alam. Lakini asli ya neno alam katika lugha ya Kiarabu ni jabali, kisha imetumika kwa kila kitu ambacho kiko juu sana. Na kwa vile bendera huwa yapepea katika mti yuu, ikamkuliwa ni nini? Ni alam. Na ni alama ya kila kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha neema ya usafiri, ya tanakul. Sababu mwanadamu katika kutanakali, katika hii ardhi kutembea, ana ndia tatu katika kutanakali. Kabla kulikuwa ni mbili tu. Ima ni ilikuwa ni bara, famshu, fi manakibiha, akitumia wasaili za bara, ambao wakati wa nyuma ilikuwa ni wanyama, ni ngamia, ni farasi, ni punda. Tatawuri kaendelea paka tukaundiwa ala, tulipokuja katika ulimwengu wa ala, kukaundwa ni baiskeli, ni mahonda, ni magari, ni treni. Zote hizi ni katika alatu tanakuli albaria. Upande wa pili mwanadamu alikuwa akitumia ni bahari. Na bahari ndio alikuwa utumizi mzuri zaidi wa mwanadamu, kwa sababu
bara ilikuwa manadamu hajaweza kuunda chombo zaidi ya kuweza kuangata mzigo mkubwa. Ilikuwa ni hawa wanyama, na wanyama hawaangati mzigo mkubwa. Lakini nyuma sana ukirudi utakuta masala ya kuundwa majahazi makubwa si uvumbuzi wa sasa. Leo utasikia tumeundwa jahazi kubwa. Nyuma sana kutoka katika tarihi za Kigiriki ukirudi, tarihi ya Wayunan, utapata tarihi ya majahazi makubwa makubwa yakitumiwa katika majeshi, kusafirisha silaha, kusafirisha mizigo. Kwa hivyo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha katika kutusafirishia, huku akituuliza fabi ayi ala ya rabbikuma tukadhiba sakhara lakumul bahar. Leo subhanallah, mwanadamu anavyoitumia bahari kwa kila sampuli ya matumizi, mbali na kuangalia kama nilivyowaambia wiki iliyopita, darasa iliyopita, maneno ya Sheikh Makarim Shirazi anena albahru darul ajaib, nyumba ya ajabu. Yaliyoko ntikavu ni matoto sana Sheikh, lakini mwanadamu ana tabia ya kupima ulimwengu kwa kadri anavyoona. Lakini yaliyoko huku juu kwa wanyama wake na miti yake na kila unachokitasawari umeweza kukijua katika ulimwengu tunaoishi sisi ni kidogo sana ikifananishwa na maumbile na ajabu ya ziumbe zilizoko kwenye bahari na mambo yaliyoko kwenye bahari. Tukielewa sote wazi kwamba bahari katika ardhi ndio inatukua sehemu kubwa kuliko ntikavu, wasema ni robo tatu. Robo moja peke yake ndio ntikavu, lakini robo tatu za ardhi ni maji. Mti mkubwa duniani, maanake sisi tunaweza kuambiwa kama hapa sasa mti mkubwa nini, utapiga mfano wani ni mbuyu. Na mti mtoto kabisa duniani ni mti gani? Tataja hapa, sijui tataja ni mti gani, sina uziona. Lakini maulamai wasema kuna miti ndani ya bahari, kuna miti lau utatukuliwa mbuyu uwekwe pambizoni mwa mti ule, basi ni kama kutukua manyasi mbele ya mbuyu. Ni kama kutukua manyasi haya tu miti mitoto vile unavyoona ilivyozunguka ule mbuyu, ndio hii miti tunaoiona mikubwa sisi katika ntikavu ikienda ikikisiwa na miti iliyoko baharini. Kiumbe mkubwa uko baharini. Leo mnyama namna atakaokuwa mkubwa katika wanyama walioko katika ntikavu utafananisha nani? Ni kiboko? Ni ndovu? Ni kifaru? Hawa kwa kadiri tunavyoona mato yetu. Lakini subhanallah, ndani ya bahari kuna wanyama wakubwa ambao huyo kiboko akisimama mbele ya mnyama ule ni kama kumweka panya mbele ya nani? Ya kiboko. Ajabu iliyoko katika ule bahari. Si ukubwa tu, wataalamu wanena mnyama mkubwa zaidi au wanyama wakubwa zaidi wako baharini, hawako huku. Na wanyama watoto wale kwa kadiri unavyokukisia mpaka wale wa kuangalia kwa darubini walioko huku juu wakikisiwa na walioko baharini kuna watoto zaidi kuliko walioko kwenye hizi ntikavu. Na katika ulimwengu wa miti ni sampuli hiyo hiyo. Hizi ni katika ajabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuumbia. Lakini sasa kuona sio kusifiwa. Wale watu Mwenyezi Mungu waliobahatika kuingia katika ulimwengu huu, ima kuingia katika research ama waishi katika kazi zao ni mabaharini, waona zituko. Wale wazamiao ndani ya bahari waona zituko. Tamani sisi nikusikia, lakini kusikia kwetu tusiwe ni kama ule. Kuna bwana mmoja aliingia katika kijiji mgeni. Alipoingia katika kijiji akaona kwa bahati nzuri ameingia kukawa kuna mtu uzikwa.
watu wamtukuzie jamaa kwenye janaiza, wendao kumzika. Na kadhi, kadhi wa ule muhi, ukombe, uongoza janaiza. Ule bwana kwa vile ni mgeni ameingia, hayui mila, hayui dasturi za pale mahala, akasimama kando akawa huyaangalia yale yale mambo yanavyoendelea. Akitaamali ule bwana aliyoku kwenye janaiza huinua kitwa akitoa. Yaani kama kushiria kwamba jamaa mimi sikufa. Ule bwana likamtia dhiki sana. Akaenda mpaka kwa wale, akaenda akiangalia mwerevu kunena naye katika hawa ni nani? Ni kadhi. Akamsonga kadhi akamwambia, "Maulana, huyu bwana hakufa, mumtukuzieo." Huinua kitwa akirudisha. Kadhi akamwambia, "Wa madha af'al?" Sasa na mimi mfanye hiyo, waqad qamat shuhudun thuqatuna ala wafati. Asema wametoka mashahidi wa kutegemeka, watu ninaoamini wametoa ushahidi kwamba huyu jamaa amefanya nini? Amekufa. Sasa kadhi akawata kusadiki mato yake, akasadiki masikio, masikio yake. Sasa toban sisi ni watu wa kusikia, si watu wa kufanya nini? Wa kuona yale maajabu yaliyoko katika ulimwengu wa vyadili wa bahari. وله الجوار او جوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. بعد يا نعمة هي Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia Qur'ani namna inavyotembea na sisi. Moya kwa moya imetuhesabia neema baada ya neema, neema baada ya neema, neema baada ya neema, mara imekuwa kullu man 'alayha fa ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Sasa baadhi ya ulamai wamejaribu kutafuta sampuli ya kuyafasiri mauti ni neema. Yaani wataka kuziunganisha hizi aya kwamba sisi tuko kwenye msururu ushuka na neema tu, sio tumeanza neema khalaqal insana 'allamahu al-bayan sijui was-samaa rafa'aha wal-ardha wada'aha wa mpaka mwisho kwa kullu man 'alayha, na hii ni pia neema. Yaani kullu kila kilioko katika ardhi kitafanya nini? Fan, kitatoweka, kitakufa, kitapotea. Sasa wakajaribu kutaka kuyasawirisha mauti kwamba ni neema, ambao mimi nimejaribu kwa uwezo wa akili yangu ndogo kujaribu kuunganisha, naona ni ngumu sana. Sasa tutaingizaje mauti katika hizi neema? Kwa ufupi, haya ni mazungumzo nitayazungumza inshallah katika darasa litakalokuja kwa urefu, kuyaonesha mauti vipi yaweza kuwa neema au ni nini kinachokusudiwa. Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu atuambia mbele ya neema zote hizi nilizowapangia, lakini kama ule mshairi alionena, wa kullu na'imin la muhalata zailun, ni tusisahau kwamba hizi neema zote zitaondoka. Kwa hivyo tusiingie katika ghurur, tusiingie katika kustarehe mpaka tukasahau tutokapo na tukasahau tuendapo. Mwenyezi Mungu atuambia neema hizi zataka ziwaregeshe na ziwakumbushe neema zenu za kihakika, kwa sababu maisha ya kihakika ya kuakhira na neema za kihakika ziko akhira. Hizi zote hazifanani na raha na mambo ambayo ametuandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika darul akhira na katika nyumba yake ya pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao watabahatika kuingia katika neema kama hizi. Wakati ukaliko, lakini siwezi kuanda bahthi nyingine kwa sababu itakuwa imetubidi tu yate kati. Nitakoma hapa na nafikiri pia itatubidi tusimame na darsa kwa sababu wanafundi waingia kwenye mitihani na wafunga karibu madrasa. Kwa hivyo itakuwa ni taabu, wengi wakimaliza kufunga watakuwa kusafiri, hatoweza kuendelea na darasa. Insha Allah Taala tutapumzika mwezi wa Shaaban, tukitarajia Mwenyezi Mungu atatupa taufiki tuingie katika mwezi wa Ramadhani na tutaendelea na darasa zetu. Tutakapokurudi tukiwa hai na uzima, tutakamilisha Suratul Rahman ambayo imebakia si masala marefu, nafikiri ni darasa 3 ama 4 tutakuwa tumefunga. Walhamdulillahirabbil alamin.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.